Baada ya mswada wa fedha mwaka 2024 kurejeshwa bungeni na kukataliwa na Rais William Ruto, siku ya leo Rais William Ruto ameamua kutafuta njia mbadala za kuhakikisha kwamba taifa la Kenya linajiendeleza katika shughuli zake bila kukwama kwa njia yoyote ile. Ikumbukwe kwamba Rais William Ruto alilazimika kurejesha mswada huo bungeni, na hii ni baada ya Wakenya kuandaa maandamano makubwa zaidi wa kupinga mswada huo ambao kwa kweli ulikuwa ni mswada wa kumuumiza Mkenya wa kawaida. Na hivyo siku ya leo Rais William Ruto ameweza kusaini mswada mwingine, mswada ambao umeweza kupitishwa, na ni kwamba kuanzia sasa hivi bajeti ya kaunti zote katika taifa la Kenya zitakuwa zinapunguzwa kwa kiasi kikubwa. Ina maana kwamba fedha ambazo zimekuwa zikipeanwa katika kaunti zitaweza kupunguzwa kwa kiasi kikubwa, ili pesa zingine kuwekeza katika vitu ambavyo ni vya muhimu na vya kuendeleza taifa la Kenya. Wengi wameweza kumpongeza William Ruto kutokana na maamuzi hayo, na William Ruto binafsi ameweza kusema kwamba mkato huo wa fedha utasaidia kuendeleza vitu vingine ambavyo vilikuwa vimewekwa katika mswada wa fedha ambao umeweza kutupiliwa mbali. Lakini vile vile wengi wa wanasiasa na wengi wa Wakenya wamehisi kwamba kwa namna fulani Ruto ameweza kuwasaliti wabunge ambao waliupitisha mswada wa fedha mwaka 2024. Wengi wamehisi kwamba Ruto ameweza kuwafanya wabunge hao waonekane wabaya kwa kukataa mswada huo na kurejesha kwenye bunge, na kisha baadaye kuamua kukata pesa za kaunti. Na wengi wanahisi kwamba kwa hili Ruto ameweza kuwasaliti wabunge ambao walikuwa wanaunga mswada wa fedha mwaka 2024, mswada ambao pia vile vile Ruto alikuwa anaunga mkono kwa kiasi kikubwa. Je, kivyako unahisi kwamba Ruto ameweza kuwasaliti wabunge hao ambao walipitisha mswada huo wa fedha? Na je, unachukuliaje maamuzi ya William Ruto kuamua kukata bajeti ya kaunti? Je, magavana watasema vipi kuhusiana na maamuzi haya ya William Ruto? Wengi wa Wakenya wanahisi kwamba hayo ni maamuzi mazuri, kwa sababu tumeweza kushuhudia kaunti zikitumia fedha vibaya sana, na hivyo William Ruto kukata bajeti hiyo itasaidia pakubwa kwa avoid issues za embezzlement of funds. Je, maoni yako kuhusiana na mswada huu ambao ameusaini Ruto ni yepi? Ebu drop comments zako, na kumbuka kusubscribe kwenye channel hii ili kupokea taarifa pindi tunavyo zi upload, au sio?